Basi kuna anja mambo ina wanja sasa wanja wacha nipiki wanja la ni mwonyesha hii maneno 07 16 17 18 nipiki wanja la nimuuliza kama anachua hii mambo tiki Manchester puana elo wanja la oriena papa safari yako. Nilikuwa na kupigia kuambia hii maneno sasa 2020. Sisi sasa ni inaanza puta. Sasa na kuambia Premier League papa. Inaanza na kishindo. Manchester. Imenunua wachezaji wa moto moto yenye tunataka anga kila siku. Yeah. Nilikuambia Sancho atakimbia laini. Yokayo. Yeah. Nikuambia sisi farani yako hapo hivyo. Farani. Yani Varane atasimama hapa katikati na kuambia papa. Alafu Sancho akimbia huku chini. Rashford akimbia huku kando. Ama nikupangie line up. Wacha nikupangie line up. Niko na line up hapa niliandika. Yani sasa nianjie wapi? Nataka kutoka mbele nikiteremuka. Mimi nataka kafani. Utaka nani? Mimi nataka kafani asimame hapo juu. Wachana kwanza na Rajiv na nani na Greenwood. Unajua Greenwood pata ni mtoto mtoko, achui kung'ang'ana na hii maneno. Kafani asimame hapo mbele na hiyo manywele yake nyimelala hapo kwa mapeka. Alafu chini ni huku chini sasa. Wachana sasa macho. Unajua macho za yote na umia alafu ana kuna maringo hii ya kuchasa cheza hapo ya kichipango sasa chapungu chapango sasa pango sasa uchafu. Wachana na yeye. Huku chini ni Rashford papa. Alafu sasa huyu kijana bomo pia huyu ananyoa pokisi. Alafu hapo katikati tunaweka Bruno Fernandes. Yaani tunaweka Bruno Fernandes. Papa hapo kwa jimbo tunaweka mzee mzima pako pa hata kuambia kutapikwa. Tunaweka Pogba na Mkhitaryan ama Pogba na Fred. Mtu yote atacheza tu hapo vijana wote wako na moto. Yes, unachua ile proko yetu ya nyuma manze, unachua ile proko papa. Wacha nikunywe kuchi mara moja. Na kuongelecha nikikunywe uchi. Uchi! Yes, unachua ile proko yetu ya nyuma zaza. Uku chini nilukusho. Apo katikati ni farani, kichana mumupia murefu. Alafu ule kichana yetu kichwa kupa ule anaitwa makwaya. Alafu kuchua nipisa kaputa ule kichana murasi takule. Huko nyuma tunafunika na Anderson, hatutaki tekea alitupotezea mpira chusi kwa finali. Alipika kipa akashika. Sasa tunataka tuanze na Arsenal, tuwapike. Tunataka tuwapike. Sasa andi baba, tukutane liki kianza. Nashukuru. Mungu akubariki. Ama ukuche tukunywe uchi. Na kutumia uchi yako kwa simu. Sawa.